Usipigane na adui wako kwa nguvu za kimwili. Usimpige na maneno. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanapiganga wengine na maneno. Eh? Hello. Wengapi washapiga wengine na maneno? Mimi nishapiga wengine na maneno. Sasa hizi pigangi sababu nimeokoka, lakini nishapiga watu na maneno. Nampiga tu na maneno. Yeye anakaa hivi anasikia uchungu na mimi nimeenda. Siku na watu wanapiganga hivyo. So si wakati wako wa kupiga watu na maneno. Amen. Usipige mtoto wako na maneno. Ah, mpeleke kwa Yesu Kristo. Sababu utamshinda ibilisi. Kwa nini? Kwa neno lake. Daudi alimshinda Goliathi kwa neno la Bwana. Alimwambia ya kwamba leo hii nitakupigana na wewe kupitia kwa nguvu za Baba Mungu wangu. Wewe umenikujia kwa panga, umenikujia kwa mikuki, lakini mimi leo ninakuweka katika kaburini kupitia nini? Neno la Bwana. Bwana asifiwe. Kuna mambo haupigani nayo, unaachia Bwana. Naye Bwana akapigane. Anapopigana hizo vita sikiinuka hivi mpaka unaangalia na unasema Mungu muhurumie. Nasema Mungu muhurumie kwa sababu ya ghadhabu ambayo Mungu ameileta. Bwana asifiwe. Hello. Hello. Tunapatana. Yes. So ninapomalizia sababu nataka tuombe. Yesu sasa yeye ndio atakayepigana vita kwa niaba yako. Yesu ndiye atafanya kila kitu kwa niaba yako. Na hata tumia chombo kingine, atatumia ile chombo ambayo ni wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa maana roho ya Bwana ako ndani mwako. Kwa hiyo Yesu anapopigana anapigana akiwa ndani mwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Goliathi alipoenda alikuja na mikuki. Akafika pale akamwangalia vizuri. Na akamkejeli pia. Akasema wewe ka kijana kadogo, kisomo kiendelea. Wewe ni kijana mdogo sana. Unanikujia kwa fimbo. Mimi ni mtu wa kupigwa na fimbo na kafimbo. Kuna watu washafanya hivyo. Akasema hatuna. Sasa wewe unakuja na nini hii? Na anafanya ameshafanya press up, ameshafanya zile zingine. Sasa akikuja naangalia mtu anasema sasa wewe unakuja na nini? Wewe ni kama karatasi mbele yangu. Sikuna watu wameshasema hivyo. Wewe ni karatasi mbele yangu. Sababu amedharau. Amefanya nini? Amedharau. Shetani anapokuja kwako huanga amekudharau. Lakini ndani mwako ukajidharau, wewe mwenyewe ukajidharau, atakushinda. Daudi alijaza ujasiri na akasema ya kwamba sitajidharau. Na akasema katika jina lake Bwana nitakuja kwako na nitakumaliza. Bwana asifiwe. Na akachukua fimbo, akachukua mawe. Mangapi? Matano. Na katika hayo mawe matano ni moja tu ilimua Goliathi. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Wangapi wanataka kumaliza Goliathi katika maisha yao? Amen. Wewe unajua ni Goliathi gani anakusumbua? Wewe unajua ni Goliathi gani anakusumbua? Worshipers please.